Hivi umeenjoy? Ndio, nimeenjoy sana leo kipenzi. Yaani leo umejua kunikosha. Yaani wewe ni konki. Kwenye mapenzi. Asante sana. Ndio maana nakupendaga sana. Kama jinsi unavyonijua mwenyewe. Huwaga sinaga shombo. Ndio maana najitahidi sana uenjoy. Kwa unapoenjoy wewe na mimi pia naenjoy sana. Ila leo kwa ujumla umejua kunifurahisha sana na kunichanganya. Asante sana kipenzi. Hata wewe pia umejua kunichanganya leo. Alafu nilikwambia kuhusu kuja kujitambulisha nyumbani. Mbona kimya mpaka leo? Oh. Kuhusu hilo usiwaze. Si unajua niko na shughuli fulani ambayo bado nipo nayo. Nikishamaliza tu mkataba tu wa pikipiki, lazima nije nyumbani kwenu kuja kujitambulisha. Kwani si unajua jinsi gani ninavyokupenda. Kwa hiyo hilo kipenzi, ondoa shaka. Lazima nitakuja nyumbani kwenu kuja kujitambulisha. Sawa, nimekuelewa. Ila usikawie. Nataka uje nyumbani haraka kujitambulisha kwa dadangu. Ili tuweze kuwa wote. Siwezi kukaa mbali na wewe. Alafu fanya ununue mto. Tunaumia sana tunapolala hivi. Kipenzi, usiwaze juu ya hilo. Nitakununulia mto mzuri. Siku nyingine ukija utakutana na mto. Utaweza tena kuumia kama hivi unavyoumia leo. Ndio maana nakupendaga sana kipenzi changu. Kivuli cha wizi, kivuli cha wizi, mbali kuna mbwa wanaolia. Kivuli cha wizi. Mama akilia, giza linazidi, naficha uso wangu, nashika pumzi kwenye kona ya ukuta. Nina miaka 12 lakini njaa ni kubwa. Mama analala kimya, mdomo. Mama, mbona mama, chukua uji unywe. Mimi na kivuli changu tunapita taratibu, si kwa furaha, ni kwa machozi. Nikiangalia nyuma naona hofu ikinifuata. Kivuli cha wizi, kivuli cha wizi, ninaiba kwa ajili ya mama, kwa ajili ya mama. Kivuli cha wizi, kivuli cha wizi, nisamehe Mungu wangu, nisamehe Mungu wangu. Nimekimbia sokoni na mikono inanitetemeka. Neno moja tu kichwani, ni dawa ya mama.
Watu wananiona vibaya kama mimi ni doa, lakini hawajui usiku unavyonifinya roho. Ninapofika nyumbani, mama anatabasamu kidogo, na hapo ndipo najua machozi yana bei. Usiku unakuja pole na mlango unalia, mimi na kivuli changu tunapita taratibu, si kwa furaha, ni kwa machozi. Nikiangalia nyuma, naona hofu ikinifuata. Kivuli cha wizi, kivuli cha wizi, ninaiba kwa ajili ya mama, kivuli cha wizi. Nisamehe Mungu wangu, nisamehe Mungu wangu, mama usilie tena. Miguu ya ajabu ajabu imeingia humu shambani humu jamani. Jamani, kuna usalama humu shambani kweli? Mbona na miguu ya ajabu ajabu? Namna hii ili wamekata, wananiibia mtu mwenyewe na uzee wangu wote huu. Nimelima humu, nimehangaika na njaa. Leo wenzangu wanaingia nimekonda sababu ya kulima. Leo afu nakata namna hii. Huyu mwizi gani huyu? Kijiji kijatukata siku moja. Leo kwa nini nifanye namna hii jamani? Mbona nilifanya hivi? Haya, hivi. I say. Mbona nalionelea mimi kwa nini? Na yaani ninapolima mimi wananiibia tu kwa nini? Na hapa ni nyumbani. Jamani. Jana ningelima polini wangenidhulumu kabisa. Roho yangu inanisikitisha sana kwa kweli. Sasa huyo mtu amekimbia kama nguruwe, kalaza mahindi. Kama nguruwe. Huyu mtu aina gani jamani? Asokuwa na huruma. Mimi uzee wote enda kukonda kote huku sababu ya kulima na njaa kutwa nzima na shinda humu. Kulima kwangu taratibu kokoko. Leo afujo kuniibia mahindi namna hii. Kudhulumu mahindi yangu hivi. Hapa kijiji hata siku moja hajatokea hivi, hata siku moja hajatokea mambo kama haya. Leo huyu ni mtu ni mgeni au ni mtu aina gani? Huyu mtu mimi simfahamu, ni mtoto ni mtu mzima. Mbona roho imeniuma sana kwa kweli. Tunamshukuru mwenyekiti kukuletea sukari. Mpaka sasa hivi hatuibiwi mbuzi wala ng'ombe wala kuku. Tunashukuru kweli. Na mimi pia namshukuru mwenyekiti kutuletea sukari, maana sisi wenyewe wanywaji pombe tunapoenda bado tunanyang'anywa hela na waizi. Sasa wewe sukari anatusaidia sana, umeona? Na mimi nimeona mwenyekiti ana jambo la maana kumleta yule sukari ni vizuri. Au unaniambiaje jamaa yangu? Mimi bwana sikubaliani na nyinyi. Ila mimi jana nimetoka hapa mguu wangu mosi mguu pili mpaka kwa mheshimiwa Mgambo. Nikaenda pale nikampa sifa nyingi sana. Nikamwambia bwana wewe ndio unafaa. Wewe ni kiongozi bora katika mtaa wetu. Sasa hivi tumekuwa na amani. Hatusikii mbuzi kuibiwa, hatusikii kuku kuibiwa. Wala mahindi watu wanalima mpaka yanakauka bure. Hakuna hata mtu mmoja kuja kuvunja. Nikamwambia wewe bwana ndio unafaa. Mungu akuongoze. Mungu akupe moyo huo. Basi mwenyewe akajikuta mjanja. Lakini sisi tushamuungia kamati vijana. Nyinyi wanawasaidia nyinyi, lakini sisi kwetu watahama wewe. Sasa uende kwa mwenyekiti ukampe taarifa aliyemtafuta yeye. Mwenyekiti nikienda pale yeye ataniletea mambo sio, kwa sababu wewe watu wote kijijini wote wanamwamini kwa ufanyaji wake kazi hodari. Lakini sisi vijana mambo yetu hayaendi. Sasa hivi hatupati vitu wetu. Hatukabi. Yule bwana ana vitu sisi vijana wote hatupendezi navyo. Akikukuta katika mambo yetu yale, unanyonga, unatoa bangi, yani inamaanisha hizo vurugu zake au kai hapo. Aise hapo mimi sikubaliani nalo kwa sababu bangi mimi navuta kila siku na ninakwenda shamba kulima, au sio?
Sasa akishaingia kwenye hayo maeneo kunikataza mimi nivute bangi, hatutakubaliana kabisa. Tutakuja kupigana kabisa. Sasa nikwambie kitu kimoja. Huyo mtu kwanza hafai. Ana nyenzo za kufanya kazi hatari. Ana bonge lungu lake moja hilo. Akikupiga limetoka Songea hilo. Maumivu usijui utayapata mwaka gani kupona. Hajashia hapo, ana buti lake la chuma hilo. Akikupiga lazima utoke nundu hili. Sasa atakuua wewe. Ni askari gani? Hilo ndio linaleta ulinzi kwenu. Si tumemchagua wenyewe? Mimi sijamchagua, mimi amemchagua mwenyekiti bwana. Sasa wewe leo unamkataa wakati nyote ndio kwa unampenda. Wewe mwenyekiti katuletee mtu sahihi. Sasa hivi tunakuwa na amani. Hatuibiwi mbuzi, hatuibiwi kuku, tunalala kwa amani. Mahindi yetu mpaka nakauka shamba, hakuna mtu anavuna. Sasa hivi unamkataa, mbona unakuwa mnafiki wewe mshikaji wangu? Huyo askari kiboko. Huyo tena ni kiboko. Mimi sina rafiki naye kabisa. Mambo vipi familia hapo? Fresh tu. Kwa kama kawaida? Kama kawaida. Kwa mbona umepaki sasa mwanangu umelala ile maskani hapa vipi kwani? Sawa nimelala hapa. Leo hali ngumu kwangu. Kweli mwanangu leo kweli hali mbaya ila mwanangu tutamuelekeza bosi atakuelewa tu vitu vya kawaida hivi. Siku hazifanani unajua. Kweli nachosema ila sasa ndo kama hivi unajua afu nikifikiria hapa toka asubuhi yani. Ninapokuambia sijapata kichwa hata kimoja. Na hapa nilipo hata sielewi. Afu nikifikiria leo natajika nifunge hesabu ya bosi. Afu bosi mwenyewe jao. Sawa changamoto. Sema nini mwanangu? Yaani mwanangu usilale kweli hali mbaya ila usilale maskani kwa sababu ukilala wewe unalala yani kati pia tunalala. Kwa hiyo yani jitahidi mwanangu usilale. Amkaomba Mungu siku haijaisha ndio kwanza bado mapema saa 10. Unajua? Wewe usilale mwanangu. Ukilala wewe na kazi zinalala. Unajua kijue chetu sote hichi. Poa mwanangu nimeshakuelewa usiwaze wala nini. Ngoja subiria hapa kwa sababu muda wenyewe bado unawezekana mpate hata kilo kimoja at least. Basi poa mwanangu ila ndio kama hivyo mwanangu ukilala changamoto dharau usiwajua ile familia. Basi poa. Ameni mwanangu. Kivuli cha wizi. Aje sorry. Umekaa kweli ndani huko, mbona umejifungia huko? Chris. Mambo vipi rafiki yangu? Salama. Niambie. Salama tu. Nimekupata nini tena kuja kama nani tena? Unajua mara moja sio kila siku lazima tuonekane na hii vyombo vya moto vile. Lazima tubadilishe muonekano. Kupata mambo kidogo imesumbua hapa. Sababu mmeiacha hapo kwa fundi pia mmeshushiwa mafuta hapa. Mimi kilichonileta na changamoto. Na shida na shilingi 90,000. 90,000? Ndio 90,000. 90,000 hii unajua mimi. 90,000 hii. Lete maneno. Bwana mimi kuna mtu ananidai. Hapa ananidai kwa tumezungushana, tumesumbuana. Mwisho wa siku tumepelekana mpaka kwa mwenyekiti. Mwenda kwa mwenyekiti tumezungumza, tuliyozungumza. Mwisho wa siku nikaambiwa bwana ndani ya wiki 2 hiyo pesa nimeshaikamilisha. Na nikicheki mwenyewe kijiweni pamechacha mambo hako vizuri, abiria wenyewe changamoto. Kwa nikasema sio mbaya kidogo nikienda kidogo kwa rafiki yangu pale nikimuelezea changamoto zangu. Kidogo anaweza kanisaidia chochote kitu na nikija kuongezea na kwa kwangu hapa. At least niweza kuikamilisha ile pesa ya watu. Kenda kuitoa. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana zaidi ya sana. Na kijiji kizima kinafahamu urafiki wetu. Na isitoshe hata wazazi wetu ni marafiki kama tulivyokuwa mimi na wewe. Lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba wewe hii 90,000 unaoitaka si kwamba unaitaka una matatizo. Shida yako wewe unaponzwa na wanawake. Wanawake wanakupelekesha sana na unaendeshwa sana na wanawake.
Umeelewa? Sasa japo hapo kuna mwanamke anakupelekesha ili uje unikope. Nilishakukopesha shilingi 70,000 ukunilipa. Nikakukopesha shilingi 50,000 au kunilipa. Leo hii umekuja tena unataka shilingi 90,000 rafiki yangu. Hali ni ngumu sana. Wewe wanawake wanakupelekesha mpaka umeamua leo hii kuja na baskeli, maana yake pikipiki imekushinda. Sasa basi, mimi wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana zaidi sana. Nitakusaidia hiyo 90,000. Ila utambue ya kwamba lakini pesa yangu mimi ni ya moto. Sema pesa yangu mimi ni ya moto. Pesa yako ni ya moto. Pesa yangu mimi ni ya moto. Nitakupa, lakini nitakuja kufanya upelelezi kwa kijeni kwenu. Je, hii pesa ni kweli inakwenda sehemu husika au unakwenda kuonga? Maana kesho ni Jumatatu. Kuna marejesho. Kuna kausha damu, kuna mikopo ya kila aina. Sasa basi nitakuja kukufanyia varangati huko, utakuja kuamini. Chris, mimi naenda kukupatia hiyo pesa. Ila naomba uhakikishe pesa yangu unafanya nini? Unairudisha. Sitaweza kuvumilia mambo ya kijinga jinga. Hata mimi pia nina malengo yangu. Umeelewa? Ndio, nimekuelewa rafiki yangu. Kuhusiana na hilo, ndio shaka. Lako lazima zote nitakukabidhi. Sawa. Basi mimi nimekuelewa. Ngoja niingie ndani hapo nikupatie hiyo pesa. Ila hakikisha pesa yangu inarudi. Sawa. Tashukuru. Sawa, ngoja nichukulie. Sawa, tashukuru sana rafiki yangu. Haya. Shoga yangu vipi, wapi? Na manyoya timtimu hivi kama mkichaa. Shemeji yako kanipigia simu kaniita. Ila mimi nilikuwa nishapanga nije huko kwenu nije suka. Kaniita nataka ngamsikilize niende. Nenda, sije ukachelewa bure. Kaanza kufokewa. Amna bwana. Kwa Elini. Nicheke mie nune na yapi? Hapo sasa nywele zile za kwenda kwa mwanaume shoga. Kajichoka yule msichana au ni hata aibu? Mwanaume wenyewe ndo hawa kweli kazogwa. Bora hata shoga yangu kidogo amependeza. Mimi mwanzio, mimi nataka nijegeje afu nitakupa. Umbea kwa mwanamke si una shoga. Kika shoga yako. Mtaalamu, nimerudi tena kwako kwa mara ya pili. Kwanza nashukuru dawa ulionipa mwanzo. Dawa imefanya kazi vizuri. Kijiweni pale nilikuwa nakimbiza vizuri. Hata bosi wangu mwenyewe alikuwa anisumbui. Bosi wangu mwenyewe alikuwa ananisifia kwa kazi. Maana nilikuwa nampelekea pesa yake ikiwa imekamilika, ikiwa iko vizuri kabisa. Kiujumla mpaka pale bodaboda mtaani wao wenyewe nilikuwa natisha. Maana kikaa kuanzia asubuhi mpaka jioni kifunga hesabu iko vizuri. Abiria napata wa kutosha. Ila sasa hivi ni changamoto sana. Yaani kiujumla sasa hivi sijajua kwamba dawa imeshindwa kufanya kazi kama mwanzo. Kwa sababu mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Sijajua tatizo lilikuwa liko wapi. Mpaka sasa hivi dawa haifanyi kazi. Na ndio maana ikanibidi nirudi kwako tena mtaalamu, ili uweze kunisaidia kama jinsi ulivyonisaidia mwanzo. Kwa sababu sina mtaalamu mwingine zaidi yako, kwa sababu wewe ndio mtaalamu wangu. Unayejua kunitengenezea vitu vyangu na vikawa vinaenda. Maana nimerudi mtaalamu. Sawa kijana, nimekusikia. Ngoja kwanza nicheki tatizo ni nini. Leo kwacha mpaka umerudi tena hapa kwangu.
Yule kijana dawa aliyokuwa nimekupatia